Maombi mafupi. Roho Mungu, asante kwa maneno haya uliotujalia kuyapokea asubuhi ya leo. Tunaomba kusikia, kufahamu na kuyaelewa yote, hasa kuyatambua mambo ya siri katika Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimetamani angalau moyo wako uwe na mazingira ya kufahamu mambo ambayo yanaendelea duniani. Ujue majira tunayoyaishi. Amen. Ujue tuko siku za mwisho. Hiyo ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea hivi kwa sababu gani? Dunia inaenda mbio. Na inakwenda kwenye mkono wa mpinga Kristo. Sio muda mrefu. Hatujui wakati gani. Lakini dunia imeingia kwenye changamoto kubwa. Vitu vingi vinaenda kwa kusuasua. Na jibu hakuna. Kanisa ndio linajibu. Amen. Kanisa ndio lina uwezo wa kuleta suluhisho duniani. Lakini nalo kanisa limelala. Kanisa nalo limeingia usingizini. Linahubiri mafanikio zaidi. Linahubiri vitu ambavyo sio vya muhimu. Watu wanajengwa juu ya mambo ambayo sio ya msingi. Sasa hivi tunahitaji kuamka usingizini. Sema amina, amina. Hakikisha kwamba mazingira ya maisha yako unayaweka katika utakatifu. Sema amen. Naongea tena zaidi. Hakikisha unajilinda maisha yako. Farapanda inaweza kalia anytime. Anytime. Kwenye mfumo unaoenda sahihi kutawala dunia, hatuelewi, ndo tunaingia kwenye eneo la karibia na dhiki, kwa sababu mifumo ya kiuchumi ya dunia imebadilika. Mifumo ya uchumi wa dunia, mazingira ya dunia kisiasa imebadilika. Kanisa limebadilika. Wimbi kubwa la manabii wa uongo limeingia, ambalo Yesu alisema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea. Huwezi kuwatambua kwa haraka, maana wengi wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Inawezekana hata yule unayemfikiria ungetamani uende hata kwenye makusanyiko yao, inawezekana pia sio mwenzako. Kwa hiyo ni kipindi cha kuwa na tahadhari zaidi. Amen. Ni kipindi cha kuchagua marafiki. Sio kila mmoja ambaye atakuwa karibu na wewe ni rafiki. Ni kipindi cha kujilinda hata na mtu ambaye unamuona kama ni rafiki yako, lakini kama mwenendo wake hauendei sawa sawa na Ukristo, hakufai. Anaweza kukuvuta kwenye eneo la kujutia maisha yako yote. Tuko kwenye eneo gumu la dunia. Hivi ninavyozungumza, nchi ya Uganda hawaingii kanisani. Kenya hawaingii kanisani sasa hivi. Kongo hawaingii tena sasa hivi. Ni ajabu Tanzania bado tuko kanisani. Kuna nchi nyingi haziingii kwenye makanisa. Hawaruhusiwi kuhubiri mikutano ya nje. Hawana ruhusa. Hawaruhusiwi. Ukiliona kanisa limefungwa, ukiliona kanisa liruhusiwi kutoka nje kuhubiri, lazima ujiulize. Maana kanisa ni nguvu kubwa ya Mungu iletayo wokovu.
inapokwenda kuhubiri habari za Yesu. Lakini inapofungwa mdomo, wanaponyimwa uhuru wa kuabudu, wanapokosa njia ya kuambia watu wengine habari za Yesu, lazima ujiulize, kuna nini kinachoenda kutokea duniani? Bwana Yesu asifiwe. Usilale tu ukalazia masikio ukasema ah, itapita. Haijawahi kutokea kwenye mzunguko wa dunia kipindi kama hichi. Hiki ni kingine kabisa. Tangu kuokoka kwangu, tangu utoto wangu, sijawahi kuona tatizo kama hili. Makanisa mengine huko katika nchi zingine hawana uwezo wa kukutanika, wanaongea kwa njia ya vyombo vya mitandao ya kijamii. Wakristo wao wako manyumbani, wanatuma sadaka kwa M-Pesa. Hata sasa sijui wanatoa wapi sadaka, maana kazi hawana. Kwa hiyo tuwe watu wa kufikiri. Amen. Habari za Yesu zinapuuziwa, zinadharauliwa. Habari za kurudi kwa Yesu zinadharauliwa hata na wahubiri, hata na Wakristo. Wengi katikati yetu wanapinga. Na hata Yesu alishawahi kusema siku za kuja kwake mwana wa Adamu zitakuwa kama vile siku za Nuhu. Walipoambiwa kuna gharika, waliangalia mvua, wala sio majira ya mvua. Lakini zilipokaribia siku, Mungu akamwambia Nuhu tena, waambie watu zimebaki siku 40. Siku 40. Lakini zile siku 40 alipoenda Nuhu kuambia, walimcheka. Si ajabu, walimdharau. Walimuona mwenda wazimu. Hiyo ni kitu cha ajabu sana. Mungu akaona hakuna anayesikia, akarudi tena kwa Nuhu akamwambia, mwambie, waambie watu zimebaki siku 7. 7 days left. Tubuni. Watu wakadharau. Siku Mungu alimwambia Nuhu, ingia ndani ya safina, Mungu akafunga mlango. Mungu ndiye alifunga mlango. Hakumpa Nuhu funguo. Mvua ilianza kunyesha kama manyunyu. Baadaye mvua ikaenda. Baadaye ikawa kweli mvua ni kubwa. Tunaona hata mifereji ya maji inajaa. Baadaye haijaendelea kidogo, mafuriko yakawa makubwa. Haijaenda zaidi, chemichemi zikaanza kububujika maji. Nyumba zikaanza kufunikwa na maji. Wale waliomdharau Nuhu, waliomcheka, inawezekana ni majirani au marafiki au jamaa ya nyumba yao, walianza kumwita Nuhu, tusaidie. Lakini kulikuwa hakuna njia. Na mimi nawaza haya, ninajiuliza, hivi kanisa la leo tuko wapi na sisi? Tumelala wapi? Kwa nini hatuoni majira yanayoenda kutokea? Kwa nini hatuzioni hizi siku zinavyoenda? Yesu alisema mwenyewe, upendo wa wengi unapoa. Leo hebu angalia, upendo hamna. Jitafakari tu, wewe mwenyewe una maadui wangapi? Au wewe mwenyewe ni adui wa nani? Jichunguze, ujione tu, mimi ni adui wa fulani. Unajijua tu. Hakuna mtu akukutolea unabii kwamba una maadui. Sasa hivi wewe mwenyewe una maadui, unajijua. Tena maadui zako hawatoki mbali, ni wale wale wa nyumbani. Wale wale wa karibu na wewe. Wale wale ambao walikuwa karibu na wewe siku zote. Wanaweza kawa ndio wanakupangia mabaya. Inawezekana hata ni Wakristo wenzako. Inawezekana ni mlokole mwenzako. Fikiria, angalia hii dunia ilivyo. Biblia inasema siku hizo zitakuja watu watakuwa wakijipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Kujipenda wenyewe ni kupenda maisha yao. Baba Lili yuko hapa na watu wengine wa zamani, tunakula familia moja kwenye sahani moja. Siku hizi hatuna hiyo tabia. Tukienda mahali ni ubinafsi, kila kitu ubinafsi, pesa ni ya kwako. Hamna ile hali ya undugu tena, hamna. Hamna kabisa. Undugu umeshapotea, urafiki umeshapotea. Yaani unakaa na mtu hujui huyu ni nani, japo umezaliwa naye, umekuwa naye. Ile hali ya kujipenda wenyewe. Sasa hivi kuna watu wanapenda maisha yao. Vyombo mambo ya ibada, hawasikii msisimko kwamba leo ni siku ya
kwenda kumwabudu Mungu. Hawana ile hofu tena. Wako kwenye shughuli huko barabarani. Wako kwenye maisha yao. Wako kwenye mizunguko yao. Alafu parapanda itakapolia, atampigia nani kelele amsaidie? Maana dhiki kuu inakaribia. Mimi ninachoiona dhiki kuu inakaribia. Na ndugu zangu, kubaki kwenye ile dhiki kuu usifikiri ni kitu cha kawaida. Biblia inasema haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Tangu kuwepo kwa misingi ya dunia haijawahi tokea. Maana yake Mungu anaingia kwenye hasira yake kwa wale wote walioachwa. Anamimina vitasa vya hasira. Jua litachoma watu na hawataona mauti. Hali nyingine ya kusubiriwa na mambo yatakayosababisha maumivu kwenye miili yao. Maumivu yale yatakuwa yanaongezeka zaidi mara saba. Na mtu anaambiwa leo, tengeneza, anakataa. Badilika, anakataa. Geuza maisha yako, anakataa. Nikiangalia haya mambo najiuliza, kanisa liko wapi? Wakristo wako wapi? Maisha unayotafuta, hata ungepewa milioni ngapi, hata ungepewa trilioni ngapi, kama ukiyapoteza hayo maisha, hizo pesa hazikusaidii. Hayo mambo utakayo yatamani uyapate hayatakusaidia. Ni vyema kujiweka tayari. Kujiweka tayari sio kuacha kazi. Kujiweka tayari sio kwenda kufanya shughuli zako. Lakini make sure kumpenda Yesu ni namba moja. Kuishi maisha ya kumwamini Yesu na utakatifu ni namba moja. Sema amen, amen. Si kuiga tabia za dunia hii, si kuongea kama watu wa mataifa, si kutembea kama watu wa dunia hii na kufanya mambo yao wanayoyafanya pasipo hofu ya Mungu. Hebu hofu ya Mungu iwaongoze. Sema amen, amen. Hofu ya Mungu ikusaidie huko tunapokwenda, huko tunapokwenda. Mimi pia naangalia hivi, watoto wangu wanajua tunaenda wapi? Ninawaombea usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wajue siku zimebadilika. Hizi siku tunaishi leo sio ile miaka mitatu, minne, mitano iliyopita. Kuna kitu kimeshatokea duniani kipya. Kinanyemelea kanisa. Kuliingiza kanisa katika usingizi. Kuwapa wahubiri message ya kutajirika. Wahubiri message ya kuendesha magari makubwa. Na kweli sasa hivi wana maela mingi. Lakini injili ya Yesu kuokoka hamna. Tumuni hawaongei habari ya toba. Wanaongea habari ya kupakwa mafuta na kununua maji. Hawaongei habari ya toba kabisa. Ile injili zamani tulikuwa tunasikia barabarani, watu wanahubiri tumuni, leo huisikii. Inanishangaza. Inanishangaza sana. Angalia, usifanikiwe kidogo ukamsahau Bwana Mungu wako. Jihadhari sana na hiyo. Usione unayo umejenga unakaa kwako ukajisahau. Ndugu zangu, kuna msiba umetokea Arusha pia, nimeshtuka. Mtumishi wa Mungu yeye na mke wake kesho wanazikwa Arusha. Wameondoka ghafla tu. Yaani ghafla tu. Ghafla, hawajaugua hata wiki. TB Joshua ameondoka, hajaugua hata wiki. Ghafla tu ameondoka. Ninawahubiri Uganda, wameondoka ghafla. Wakongomani, ghafla tu watu. Ni kama wanaondoka ondoka kiajabu ajabu, kiajabu ajabu. Sio lazima iwe corona, sio lazima iwe ajali, lakini tuwe tayari. Sema amen, amen. Sema pamoja na mimi amen. Natamani ya kwamba usiwe Mkristo wa kanisani. Usiwe Mkristo wa ibada. Alafu mbingu utaikosa. Eti mbingu hautaingia. Sitamani hiyo. Haina faida. Kuwa Mkristo kanisani na mbingu unaikosa. Sio faida, ni hasara kubwa. Ni kilio sana. Sana. Ni kilio kikubwa mno. Anasema Yesu, itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote
itakusaidia nini? Kuna watu katika imani. Yesu anauliza, atakapokuja atakuta imani duniani? Anauliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome maandiko mawili matatu. Mathayo 16. Mathayo 16:24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Haleluya. Sema amen, amen. Mtu yeyote atakayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kujikana ni kusema kuna vitu vyangu ambavyo ninataka nivipate, lakini namna ambavyo ninaweza nikavipata haimpendezi Mungu. Tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Nina vitu ninavyovitamani nivipate, lakini njia ninayoiona inaenda kunipatia hivyo vitu haimpendezi Mungu. Ni heri nivikose hivyo vitu. Sema amen, amen. Haleluya. Ni heri nijinyime, nijikatalie mimi kuvipata hivyo vitu, lakini nimpate Yesu. Jihadhari na hiyo sana. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Ajikane mwenyewe au bebe msalaba anifuate. Si kubeba mateso, lakini kilazimu kuwa unateseka kwa kuwa umekosa hicho kitu. Ni heri. Sema amen, amen. Ni heri kuendelea kuona ninatesekea jambo ambalo ni kama ningelipata hilo jambo bado ningempoteza Yesu. Tunaelewana hiyo kanisa? Sema amen, amen. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Nafsi ni eneo lenye matakwa, lile eneo lenye kutamani. Nafsi ni eneo lina shauku ya kuwa na vitu, ndio neno nafsi. Nafsi ni eneo ambalo linatazama ndoto zako kutimia, linaangalia maono yako kutimiza. Lakini maono yangu na ndoto zangu na shauku yangu na tamani nilionayo, ni heri niipoteze ndoto hiyo kuliko kumpoteza Yesu. Tunaelewana kanisa? Sema amen, amen. Ndio, ninatamani niwe na kitu fulani, lakini ninaangalia mazingira, nikikipata hicho kitu kinaweza kanitoa kwenye uwepo wa Mungu. Kina uwezo kunitoa. Natamani nipate kazi nzuri, ni kweli. Lakini ukiangalia hiyo kazi inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Inakufukuza kwenye ibada. Inakufukuza kwenye kumpenda Yesu. Inakuondoa kabisa, yani inakulazimisha yenyewe. Inakuondoa bila mtu kukwambia usiende kanisani. Mazingira ya hiyo kazi, mazingira ya hiyo pesa umepata. Unakuta, bana mimi sasa hivi niko busy na kazi. Shughuli ziko nyingi. Ndio Yesu anasema hapa, uikane nafsi. Sasa nitaishije? Yesu anasema beba msalaba. Manake ishi kwa kupitia mlango ulio mwembamba, lakini uingie. Sema amen, amen. Kuna mazingira magumu yanaenda kutokea kweli. Yanakuja tu karibuni. Lakini hayo mazingira magumu, hata yaje aina gani, usimkane Yesu. Ninahitaji kuwa na ndoa, lakini ndoa yenyewe inaniletea mazingira ya kwamba ninaweza nikamwacha Yesu. Ninahitaji kuwa na mume au mke, lakini naangalia mazingira yanaweza yakanipeleka nikakuta nimemwacha Yesu. Yesu anasema hivi, asiyeikana nafsi yake. Haleluya.
kwa ajili ya hilo jambo analolitamani. Ni la muhimu, ni kweli ni la muhimu, lakini linanipeleka kumwacha yeye. Ni heri ulipoteze hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka hii lugha. Ni heri nipoteze hilo jambo. Ni urafiki, ni heri nipoteze huyo rafiki. Ni ndugu, ni heri niachane na huyo ndugu. Yesu anasema hapa. Haleluya. Angalia Luka 14. Luka 14 mstari wa 26. Na mstari wa 33. Anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake au mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyeuchukia, asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani kati ya ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwa asije akashindwa kumaliza? Baada ya kupiga msingi, watu wote wanaonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyo alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na ufalme mwingine aseketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 anaweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 10,000 na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, utuma mjumbe katika shati la amani za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini? Ikolee. Haifai inchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio na kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Ile eneo Yesu amenisemea ni ligumu sana la kimaisha. Ni ligumu sana. Kumwacha ndugu, baba, mama, watoto. Ni ligumu sana ndugu zangu. Damu ni nzito kwa nasema Waswahili kuliko maji. Lakini ikinifikia kwenye eneo la ndugu, ananiona nimempa Yesu maisha, na huyo ndugu unisumanga ili nimwache Yesu, ni yeye ndugu na mimi na yeye ufe. Naeleweka? Sema amen. Haleluya. Unasimangwa na mume au na mke, wokovu gani? Kama unabaki na mimi kwenye huo wokovu, ni yeye uondoke. Na wewe ukasema hapana, siwezi vunja ndoa, ukabaki na mume ukamwacha Yesu. Yesu anasema unifai. Ni yeye huyo mume au huyo mke, au yo ndugu, au yo baba, au yo mama, tuachane. Hili ni ndio kubwa sana. Lakini bado linakuhitaji maamuzi yako. Umeamua kumfuata, hakikisha unaweza. Kama mfalme endapo kupiga vita mfalme mwingine, Yesu anatoa ushauri. Usije ukajaribu kwenda vitani ukakuta mwenzako ana nguvu kukushinda. Ndio maana nasema ni heri kupiga hesabu ya gharama. Unaanza msingi usije ukashindwa kumaliza. Kama umeamua kuiamini injili, kumwamini Yesu, basi amua kabisa. Jihakikishie kwamba nimeamua na simwachi Yesu katika jina la Yesu. Iwe kwa gharama yoyote, kwa uzima au kwa mauti, mimi na Yesu. Kwa umaskini na hasara na kupoteza kila kitu, mimi na Yesu. Hiyo gharama ukihesabu, wewe ni mshindi. Ukiweza, wewe ni mshindi. Haleluya. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Sema tena amen.
Ni heri. Jamani, mimi ni mhubiri. Ninaona ni heri nisiwe maarufu kwenye kama wahubiri wengine wanavyotumia njia za mkato, wapitie kwenye kutafuta umaarufu. Mimi sitamani njia za mkato. Ni heri niendelee kuhubiri kijiji kwa kijiji, lakini nijue namtumikia Yesu kwa moyo mweupe kabisa, kwa furaha kabisa, kwa amani kabisa. Na nikirudi nyumbani kwangu nina furaha kwa sababu nimemtumikia Yesu kwa moyo mweupe. Siombei mgonjwa kwa unafiki. Kama haponi, haponi. Jina la Bwana libarikiwe. Akipona sichukui utukufu, sitembei barabarani kutangaza mimi nilimwombea yule. Sitamani hiyo. Yeye Mungu ameponya. Mungu achukue utukufu. Wahubiri wengine watakuweka kwenye media, watakutangaza, watasema ulikuwa na mapepo saba walikutoa. Mimi sitaki hiyo kabisa. Nataka niwe mdogo katika ufalme wa Mungu, lakini ni upate ufalme. Siku nakutana na Yesu, anaambia mwanangu, umefanya vizuri. Kaa upumzike pamoja na mimi. Sema amen, amen. Hallelujah. Kifungu hicho nimekisoma, nikikiangalia kina uzito. Yesu alizungumzia kwenye uzito mkubwa, kwenye gharama kubwa sana. Siku moja Yesu yuko pale Kapernaum. Anasadikika yuko nyumbani anafundisha. Mama yake na ndugu zake wakaja. Wasiingie ndani kwenye ukumbi ambao Yesu anafundisha. Wakabaki nje. Wakatuma wajumbe wakasema, mwambieni mama yake na ndugu zake tuko hapa nje tunamhitaji. Yesu akamwangalia yule mjumbe akawaambia makutano, mama yangu na ndugu zangu ni nani? Ni hawa wanaosikia maneno haya na huyafanya. Wale walioko nje kama wataki kuingia shauri yao, lakini hao wanaosikiliza mambo ninayofundisha, hao ndio ndugu zangu na mama zangu. Yesu mwenyewe alionyesha ujasiri. Sembuse mimi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia tunakufukuza kwenye ukoo. Oh, unaniondoa kwenye ukoo, nikupe eneo kabisa la kutangazia, nikupe na kipaza sauti, nikupe kabisa uambie na makutano, umenifukuza kwenye ukoo, nitakushauri, nitakushukuru ukinifukuza kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Mtu akikukataa eti kwa sababu umekuwa mlokole, kwa sababu umekataa kumwacha Yesu, mshukuru Mungu akuache yeye, lakini sio Yesu akuache. Hizi gharama siku za mwisho, watu wengi ninawaona asilimia kubwa wanashindwa kuingia kwenye hii gharama. Lakini wewe unaingia kwenye hii gharama kulipa, Biblia inasema Mungu hatakuacha. Sema amen, amen. Hatakuacha. Piga kelele, sema hataniacha. Sema tena hataniacha. Kuna eneo ambalo Waisraeli walimwacha Mungu kwa urahisi sana. Lilinishangaza. Siku moja Musa akapanda mlimani kwenda kukaa na Mungu siku 40. Hapa chini Waisraeli wameona miujiza mingi. Tumetoka Misri kwa mkono wa nguvu, Farao na majeshi yake wamegaragazwa kwenye maji. Yaani Mungu ametenda mambo makubwa, ishara kule Misri nyingi. Sasa Musa amepotea tu siku 40. Siku 40 tu. Wanamwambia Harun, tutafutie Mungu mwingine wa kumwabudu. Siku 40, mwezi mmoja tu. Tutafutie kiongozi mwingine atakayeturudisha Misri. Naomba usiwe na roho ya aina hiyo. Sema amen, amen. Hata kama katika mazingira unaangalia kushoto kulia, hauoni nani wa kukusaidia, nataka ujue ya kwamba katika roho yuko Yesu pamoja na wewe. Hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Hata kama umuoni pasta anakuja nyumbani kwako, hatembelei nyumba yako, usiwaze hayo. Wa kwanza kumwangalia nyumbani kwako ambaye yupo ni Yesu, sio mtu. Wakristo wanitembelei, Wakristo wanipendi. Ndugu yangu, usiingie kuhesabu mambo ya watu. Yatakuumiza, yatakusababisha uondoke kwenye mstari uliokaa ambao unegeenda kumwona Yesu vizuri, na unajikuta unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitafuta longa ni aje,
mhubiri wako, pastor wako aje, na mimi saa hizi ndio huyo wa mikutano. Oh, pastor wetu hatulii. Ndugu yangu, nikitulia utanisaidia kujibu hapo juu. Na mimi na mstari na utengeneza wa Mungu. Ninafanya kwa kulingana na nilivyoitwa. Amen. Ukiniona hapa furahi. Ukiniona nimetoka sijaenda kufanya biashara mahali. Niko kwenye mstari wa injili. Inatakiwa upige magoti uniombee. Ameenda siku 10, 20, 30. Useme Bwana ni dadaye. Usimtukie huko mahali alipo. Lakini usijoka sema oh pastor wangu hayupo. Ndugu yangu hauko hapa kwa ajili ya mimi. Hauko hapa kwa ajili ya yule mama. Hauko hapa kwa ajili ya mzee hapa. Uko hapa kwa ajili ya yule aliyoko juu aliyepita. Hatuko hapa kwa ajili ya fulani. Awepo asiwepo, wewe ingia kwenye imani, simama kwenye imani, tembea kwenye imani, itamke jina la Yesu, usiangalie watu, nabii wangu yuko wapi, mtumishi wa Mungu yuko wapi. Hatuko kwa ajili ya watu, tuko kwa ajili ya Yesu hapa. Na mtu akiniaga hapa, ninaondoka kanisani, mimi sikuzuii, hauko hapa kwa ajili yangu. Jiulize tu, huko unapokwenda Yesu yupo? Yesu yupo huko. Maana sisi hapa hata jina la kanisa hatujaliandika. Wengine wanasema bwana jina la kanisa tulijui. Kule mbinguni hakuna jina la kanisa ndugu. Hata Yesu hajawahi kutangaza kanisa lililonalo duniani linaitwa nini. Hizi ni karatasi za serikali tu tunazo. Ofisi ya kijiji inajua. Mimi sina sababu na majina. Halo? Lakini kuna mwingine atasifia kibao chetu kile, kina picha ya mchungaji wetu, haisaidi. Inawezekana ni kibao kina sura nzuri, lakini huyo mhubiri ameshakwisha, hana Yesu ndani. Hana Mungu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunachofahamu serikali inatutambua, na karatasi za serikali tunazo, ofisi za serikali zinatujua hapa. Amen. Na wanawasiliana na sisi vizuri. Kanisa sio advertisement ya biashara. Ni kazi na imani. Nenda kufanya kazi yako, ujue mahali pa kuabudu ni wapi. Hapa hatuna sanamu ya kuabudu, sema amen, amen. Hatuna nembo ya kuiangalia, hii nembo yetu. Tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunalo neno la Mungu ndani yetu. Tunao imani ndani yetu. Simama na hiyo imani katika Kristo. Huko mbele hatuna haja ya vitu. Haleluya. Mnanisikiliza lakini? Kuna vitu ambavyo vinalazimu hata kama ni vizuri, lakini kama vitanitoa kwenye mazingira mazuri ya Kristo, najiondoa hapo. Haleluya. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mimi ni mtu ambaye nimekuwa na marafiki sana. Sana. Hakuna ambaye hakupenda kukaa karibu na mimi, lakini kila rafiki niliyomuona anajaribu kuniondoa kwenye mstari wa ile neema alionayo, nimeachana naye. Imenicost kuachana na marafiki wengine, lakini inalazimu niachane nao. Ndugu zangu wa kuzaliwa tu pamoja, hata na wao kwenye eneo langu la imani hawaruhusiwi hata. Sio hapa nazungumzia leo, nazungumzia huko nyuma. Sasa hivi wameshasarenda wote. Hawana kifua tangu mwanzo. Haleluya. Haleluya. Hata mke wangu yule pale, ndugu zangu wote, hata wazazi walisema hawa watakufa, hawa na umaskini wao. Imani gani? Wanamhubiri Yesu gani? Leo ndio njaa ikiwashika, sisi ndio tunawasaidia. Nakwambia Yesu hatakuacha. Wanaokudharau leo, kesho watakuangalia vingine, watakuja mbele yako vingine, watakutafuta kwa namna nyingine. Lakini usikimbie imani ukaiacha kwa matusi yao, kashifa zao, kelele zao. Njaa ya siku moja isikunyime imani. Haleluya. Ukweli, kama njaa zipo, kunywa uji usiku, watoto asubuhi hawana chai, ipo hiyo kwenye maisha, ipo. Lakini hiyo isikutingishe. Kuna kipindi mimi nimepitia sana hapo, lakini nikipitia hapo sikuingiziwa huzuni, niliingiziwa kicheko moyoni. Nikasema hii ni eneo langu la maisha linaloisha, halitakaa tena. Na liliisha.
Iliisha. Nilikonda paka suruali nikizivaa zinakuwa kama nimebeba mzigo. Suruali ni nzito kuliko mwili. Lakini haikunipa huzuni. Haikuninyang'anya amani. Haleluya. Nilichakaa na huu uzungu uliisha. Nywele zikawa kama nina ukimwi. Yaani baada kwa nywele za kizungu zimekonda zinakaa hivi. Ukizachana hivi haziendi, ukizigeuza hivi haziendi. Zinang'ang'ania hivi kama mahindi yaliyokauka alafu yanapeperushwa na upepo yanataka kuondoka. Uzungu uliisha. Lakini sikuangalia uzungu uliisha. Niliangalia niko kwenye kusudi la Mungu, niliangalia niko kwenye nafasi ya kuitumikia, niliangalia niko kwenye eneo langu la kazi ya Mungu. Nililisimamia hilo kwa gharama zangu zote. Haleluya. Haleluya. Hata leo kama nimesimama mbele yako, sipo nilipotoka kule zamani. Hapana. Amen. Amen. Nikiangalia maisha leo, hata nimwangalia mke wangu leo, nasema amepita mbali, katokea mbali. Ndugu zake ni Waislamu wote. Wote. Alianza pagumu. Alichukiwa na ndugu wote. Hakuingia kwenye Ukristo kwa ajili ya mume. No. Yeye ndo alitangulia kuokoka kabla yangu. Yeye alienda kanisani kabla yangu, akaanza kumwambia mchungaji niombe. Huyu jamaa kishuka huko kutoka mlimani, asije kanifukuza kwa sababu nimeamua kuokoka. Wakaanza na maombi ya kufunga kuniombea. Mimi wakati huo nilikuwa napiga ile nani vibaya. Nimekutana na Mungu huko huko. Kumbe mwenzangu huko na kanisani ameshaingia. Tunakutana namwambia asubuhi, tunaenda kanisani. Kumbe ananitega. Asubuhi Jumapili, nimekuja asubuhi mapema. Nimwambia tunaenda kanisani leo. Kwa mara ya kwanza hajawahi kusikia neno kanisa duniani. Nikitamka. Tunaenda kanisani leo. Eh? Akanishanga, wewe, uende kanisani? Ndio. Leo na wewe unaenda kanisani. Akaona Mungu amemjibu. Maana nilikuwa sikai nyumbani, nilikuwa kwenye shughuli na kambari. Haleluya. Sasa kanisani, akaniambia tuende kwenye kanisa fulani. Kumbe hapo ndipo alikuwa amekaa na kuomba na kufunga. Haleluya. Nimeingia kanisani, watoto wadogo walikuwa wananiogopa, wanalia. Nilikuwa natisha, nina nywele zinakaa kama shetani aliyetoka kwenye shina. Watu walipoona watoto wanalia, basi ikabidi wageuke wote. Nani anasababisha watoto wanalia? Wakaniona ni mimi kanisa, wakajua tumeingiliwa. Mchungaji akasema, ndugu Longa ni karibu. Nikasema asante mzee. Nilikuwa sijui hata neno pastor. Asante mzee. Mke wangu amekaa upande ule kule, mimi nimekaa huku. Ana rasta. Na mimi ninazo. Yuko kule. Haleluya. Nikasikia tu tulikuwa na mke wake wiki hii nzima. Eh? Alishaingia huku mapema kabla yangu. Mimi nafikiri ndio namleta. Ndugu yangu yule pale nyuma anajua tulipokuwa. Punga tu mkono, jaje. Anajua nilipokuwa naye. Na huyu naye alinikimbia. Leo si huyu hapa. Naye alikimbia sana, okoka huyo, akakimbia. Leo naye yuko kanisani anaimba kwa nguvu. Waliniacha wote. Nilikuwa naishi naye. Haleluya. Tumeanza mbali na yeye. Kabla sijaoa, yeye akatangulia kuoa. Kaoa mwanamke wa Kinyamwezi mzuri sana. Tena tukamshika kwa nguvu, lazima aolewe. Tukamka, hakuna cha haruba. Zamani hizo hatajui hata wazazi ni nani. Alikuja akajitambulisha baadaye. Na mimi nikabeba wako wangu hivyo hivyo, sijui mambo ya nini. Nikaja kuokoka ndio nikapeleka kanisani, kumbe kuna ndoa. Ah, nilichukuaga hivi hivi. Marafiki wazuri nilikuwa nao wenye hela walisema amekuwa mjinga, wanatumia jina amekuwa fala. Wakaniona Jumapili hiyo niko nje. Haleluya, haleluya. Wanasema dunia imebadilika. Lakini leo walionidharau miaka hiyo wananiatafuta sasa hivi, wananiogopa, wananisema baba fulani, baba tusaidie baba. Zamani walisema sala.
Haleluya. Kuna vitu vingine itakulazimu viache, lakini upate kilichochema zaidi mbele yako. Kuna watu ambao lazima uachane nao, tukiwaombea waokoke, lakini baadaye wakishindwa, basi sema amen, amen. Sema amen, amen. Haleluya. Kuna faida na hasara. Kuna vitu vingine lazima tuvihesabu hasara. Kama Paulo anasema, vile nilivyoona kwangu ni faida na vihesabu kama ni hasara na mavi, ili nipate Kristo. Haleluya. Kuna vitu vya namna hiyo. Ndugu zangu, ninakaa nikiangalia maisha tunapokwenda. Nataka ili gurudumu la wokovu la maisha yako lisonge mbele, lisirudi nyuma, lisirudishwe na mwanaume au mwanamke. Sema amen, amen. Lisonge mbele. Umeoa, hujaoa, umeolewa, hujaolewa, mimi na mke wangu, moyo na mume wako, simama, songa mbele. Munayo hakuna, songa mbele. Tunacho pesa, hatuna pesa, songa mbele. Wanazo, wanaokuzarau, wakuzarau, songa mbele. Wanaokuchukia, wakuchukie, songa mbele. Wanaokufukuza kwao, songa mbele. Wasiokutamani kwenye nyumba yao, songa mbele. Hiyo njia unayoendea hautapotea, hata kama ni mdinga. Yesu anasema hautapotea, hautapotea, hata kama ni milima. Anasema hamtazimia kwa kupanda, wala hamtashuka kwa kujikwaa. Songa mbele, songa mbele. Maandiko yanasema mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Mwenzako anayekudharau ataachwa, we songa mbele. Haleluya. Songa mbele. Lipa hizi gharama, usiogope. Ikilazimu kukosti, lipa gharama hiyo, usijali. Haleluya. Haleluya. Usifanye mchezo. Mpaka leo ndugu za mke wangu hawajaingia kanisani, lakini tunawaombea. Haleluya. Tunawaombea, tunawaombea, lakini tunaamini mpaka maombi ya mwisho, labda Yesu arudi, lakini lazima uokoke. Hayo ni maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo dogo, lakini tunalipa gharama ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa na wewe vile vile uko pamoja katika imani. Hebu tuangalie andiko moja la mwisho. Zaburi ya 84. Mstari wa 4 kuendelea chini. Mstari wa 4, 84. Mstari wa 4. Anasema, heri wakao nyumbani mwako wanaokuimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Sema amen, amen. Na njia ziendazo Sayuni zimo mioyoni mwake. Biblia inasema heri mtu anamna hiyo. Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemichemi, na mvua ya vuli ulivika baraka. Kweli kuna mahali pana maumivu, kuna mahali pana mambo magumu, lakini nataka nikwambie haishiagi hapo, inaenda kuwa chemichemi ya baraka. Sema amen, amen. Uendea toka nguvu hata nguvu, uonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu. Ee Mungu wa Yakobo, usikilize. Nachukua mstari huu. Heri wakao nyumbani mwako wa kuimini daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo mioyoni mwao. Wakipita katika bonde la vilio, maana yake inawezekana katika familia, katika namna ya maisha, katika mizunguko ya kimaisha, una maumivu unapitia, lakini Mungu ulifanya kuwa chemichemi na mvua ya vuli ulivika baraka. Lazima utacheka tu,
utatoka kwenye eneo hilo kwa vicheko. Sema amen, amen. Anasema uiendea toka nguvu hata nguvu. Maana yake hakuweza kulikana jina lake. Utamka imani katika Kristo, hakulikana jina lake. Niangalie Zaburi ya 55 kwa haraka, namaliza tu, niko kwenye kumalizia. Haleluya, sema amen, amen. Muko pamoja na mimi? Zaburi ya 55 mstari wa 17. Nianze mstari wa 16. Nami nitamwita Mungu, Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitamlalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Haya ni maisha ya devotion, ni maisha ya kujibimina kwa Bwana. Unapoona magumu huku nyuma, magumu yanayopata wengi, kuna watu wanakutana na mambo ambayo hayafurahishi. Vifo vinaweza vikatokea vya ghafla. Huyu yeye anasema jinsi ambavyo atakavyoweza kupata msaada wake. Anasema nitamwita naye ataniokoa. Eneo la kumwita, anasema asubuhi, mchana na jioni. Na uzuri ni kanisa, ndugu zangu, halina sheria. Muko yuko mzee Matias, unataka kuja kuomba hapa, njoo piga magoti omba. Sema amen, amen. Njoo omba, njoo mlilie Mungu wako, njoo tafuta uso wake usiku na mchana. Sema amen, amen. Daudi anaonyesha majira yake wakati wa mambo magumu, asubuhi, mchana na jioni alimtafuta na alimwokoa katika shida zake sote. Haleluya. Hebu njia za Sayuni zionekane ndani yako. Haleluya. Njia za furaha za Kristo zichupue ndani yako. Niondoe, nimalize kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku za hatari, ni siku za mwisho, tuwe waangalifu. Sema amen. Tuwe waangalifu. Simama.